zaidi kulinganisha shilingi ya milioni 1 47 tulizokusanya mwaka juzi, na vile vile idadi ya wanachama iliongezeka. Sasa tumefikia 193,000. Kwa upande wa pensioners pia tunakwenda vizuri, tunao pensioners 23,000 ambao tunawalipa pensheni ya kila mwezi shilingi bilioni 2.7. Na mnazo hauna chapu? Hatuna chapu. Hatuna chapu hiyo kama watu wanataka pensheni yao wanataka kuzipata. Hapana, tunakwenda vizuri. Na mapato kutokana na uwekezaji yameongezeka. Mwaka 2011 tuliweza kupata shilingi bilioni 85. Ukilinganisha na bilioni 35 tulizozipata mwaka 2010. Thamani ya mfuko pia imeongezeka sana. Kufikia Desemba mwaka jana, mfuko wetu umefikia thamani ya shilingi bilioni 894. Kwa mujibu wa hesabu zilizokaguliwa, na mwaka huu tunategemea kutavuka trilioni 2, na tumepata hati safi ya ukaguzi kutoka kwa mkaguzi wa hesabu. Basi vizuri, tuendelee sasa. Next week, I'm going to be able to do it.
Unazungumzaje PPF mwaka huu? PPF inakwenda vizuri kwa mujibu wa hesabu zilizokubaliwa za mwaka jana. Tumeweza kuvuka malengo ya kufanya michango. Tumepata bilioni 117 badala ya milioni 88. Na vilevile tumeongeza hata ukuaji wa mfuko kufikia bilioni 894 ukilinganisha na bilioni 722 za mwaka jana. Hongera sana.